Kwa majina naitwa Profesa William Amos Palanjo, ni mtendaji mkuu wa taasisi ya uhasibu Tanzania. Leo tupo kwenye maonyesho ya 88 hapa Dodoma. Nitumie fursa hii kuwakaribisha kwenye banda letu la taasisi ya uhasibu Tanzania, ambayo pia inajulikana kama Tanzania Institute of Accountants. Taasisi yetu ya uhasibu Tanzania inashiriki kwenye maonyesho ya kanda zote hapa Tanzania. Kwa leo kundi moja liko hapa Dodoma, lakini tunao wengine pia ambao wako Mwanza, kuna walioko Tabora, kuna walioko Lindi na kadhalika, kuna ambao wako Arusha. Taasisi yetu ya uhasibu Tanzania ni taasisi ya elimu ya juu ambayo inatoa mafunzo, lakini pia tunafanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwa hapa siku ya leo tumejiunga na wananchi wa Dodoma na Watanzania wengine kwenye kuwahamasisha wananchi waweza kushiriki kwenye mambo ya kilimo, mifugo na uvuvi. Taasisi yetu ya uhasibu Tanzania tumekuwa tunafanya tafiti mbalimbali pamoja na ushauri wa kitaalamu kwenye haya maeneo, lakini hasa tumekuwa tunawasaidia wakulima, wavuvi na wafugaji kwenye maeneo yanayohusiana na masuala ya uhasibu, jinsi ya kuweza kuweka kumbukumbu zao za kifedha, jinsi ya kuweza kufanya biashara kwa njia sahihi, lakini pia jinsi ya kuweza kupata masoko ya mazao yao. Kwa sasa taasisi yetu ina kampasi 8, tukianza na kampasi kubwa ambayo iko Dar es Salaam, lakini pia tuna kampasi ya Singida, tuna kampasi ya Mbeya, Mtwara, Mwanza, Kigoma. Kwa mwaka huu taasisi yetu inafungua tawi letu kubwa Tanga, ambalo tunategemea kwamba litakuwa linawafundisha wanafunzi kuanzia level ya cheti, kwa maana ya basic certificate. Tutafundisha pia diploma, kwa maana ya stashahada. Kadhalika tutakuwa na shahada ya kwanza kwenye masomo yanayohusiana na uhasibu, procurement and logistics, human resource management, marketing na public relations, pamoja na public sector accounting. Haya ni maeneo ambayo tunategemea wananchi wa Tanga watafaidi kwa muda mfupi ujao. Mwaka huu tena tumepata bahati, serikali imeturuhusu kuweza kuanzisha shahada ya uzamili kwa kampasi yetu ya Singida. Kingine pia ni ombe kuwajulisha kwamba sisi yetu imekuwa imeona changamoto wanafunzi wanazipata, hasa pia ada. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamepata bahati ya kusoma sekondari, lakini wanapofika vyuo vikuu wanapata changamoto za kulipa ada. Taasisi yetu kwa kuliona hilo, tarehe 26 mwezi wa 10 tunategemea kuwa na kitu tutakachokiita TIA marathon. Kama umeona watumishi wa TIA walioko hapa leo wamevaa t-shirt zilizoandikwa TIA marathon. Marathon hii tunategemea ifanyike tarehe 26 mwezi wa 10, na tutaongozwa na waziri wa fedha Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba. Na malengo makubwa ya marathon yetu ni kupata fedha ambazo zitawasaidia wanafunzi makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni wale wanafunzi ambao hawana uwezo fedha, lakini kuna kundi la pili tunawaita young mothers, wale wanafunzi ambao wamekuja chuoni lakini pia wana familia, wana watoto wadogo. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo tumeona ni muhimu liweze kusaidiwa kuweza kusoma kwa fursa, kwa maana kwa kusaidia sehemu ya fedha ambazo watazihitaji. Jambo lingine ambalo ningependa lifahamike ni swala la mkutano ambao tumekuwa tunafanya kila mwaka. Mwaka huu tuna mkutano unaitwa mkutano wa tatu, kwa Kiingereza tunaita the Third International Conference on Business Studies, ambayo itafanyika Arusha. Kongamano hili tunategemea lifanyike kati ya tarehe 7 hadi tarehe 9/11. Na mgeni rasmi tunategemea awe ni naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Biteko, atatuongoza kwenye hilo kongamano ambalo litakuwa na watu wengi, na tutakuwa na washiriki kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Tuwakaribishe wananchi pia kwa watakaopata fursa ya kuwepo Arusha kwa tarehe hizo, tarehe 7 mpaka 9, ili waweze kuja kuhudhuria kwenye kongamano hilo. Kati ya vitu ambavyo tumeingiza kwenye mitaala mipya ni pamoja na swala la tehama. Tumeongezea katika kila kozi ambayo wanafanya waweze kusoma masuala yanayohusiana na tehama kwa upana zaidi. Na baadhi ya kozi zetu zinasomeka kabisa sasa hivi kwamba kuna ICT ndani. Kwa mfano kuna Masters of Science in Human Resource Management and IT. Na ukiacha hilo, tuna kitu kingine pia ambacho tumekiongeza kwenye mitaala yetu, ambacho ni swala la ujasiriamali. Sasa hivi kozi yote unayoifanya, hata kama sio ya uhasibu,
tuna swala la ujasiriamali ambalo linaongezeka kwenye kozi zetu, tukiwa tunafahamu kwamba tuna makundi makubwa ya mawili ya wanafunzi wanaotoka kwenye vyuo vyetu. Kuna kundi la kwanza ambao wataajiriwa kwenye sekta ya umma na sekta ya binafsi, lakini pia kuna kundi ambalo watajiajiri wenyewe. Sasa ili kundi ambalo wanajiajiri wenyewe, ni vizuri wakawa na ujuzi wa jinsi ya kujiajiri, lakini pia kuajiri wenzao. Kwa hilo ni swala ambalo tumekuwa tunaliangalia kwa upana. Lakini kuna kitu kingine cha tofauti sana ambacho hakipatikani kwenye taasisi nyingine. Kuna program mpya tunaita Career Development Program. Hii ni program mahususi kwa ajili ya kuwafanya wanafunzi wetu waweze kujijenga, waweze kutengeneza kazi badala ya kutafuta kazi. Taasisi yetu pia imekuja na wanafunzi wawili ambao ni sehemu ya mradi ule niliyousemea wa Career Development Program, na wamekuja kuonyesha mambo ambayo wanayafanya. Nimekuja na mapinduzi ya korosho, ama nimekuja na mfumo mtandao ambao unaitwa Keshina TZ. Keshina TZ ni mfumo mtandao ambao unamuunganisha mkulima wa korosho na mfanyabiashara wa korosho kuweza kufanya biashara bila usumbufu wa aina yoyote na kupata ile stahiki ambayo anahitaji. Ukiangalia wakulima wengi wa korosho wanatumia gharama kubwa sana kuzalisha korosho, lakini faida au thamani wanayoipata ni chache. Lakini ukiangalia huu mfumo, lengo lake kubwa ni kumpa thamani mkulima. Nimekuja maonesho na nani na mfumo wa Farm Connect. Mfumo huu unaenda kuwaunganisha wakulima pamoja na wawekezaji kupitia maafisa ugavi wao au extension officers ambao serikali imewasambaza kwenye kila kata. Kivipi? Katika mfumo huu mkulima anaweza anajisajili, kuna page ya mkulima anajisajili, taarifa zake ikiwemo jina, nambari ya simu na eneo aliyopo na aina ya mazao anayolima au kama ni mifugo anayofuga. Mfumo huu wa Farm Connect unaenda kupunguza ile issue ya madalali, kwa sababu mfumo huu kwenye selling proposition tumeweka kwamba tutapata shilingi moja kwa kilo moja, lakini tuangalia sasa hivi kwa wimbi la madalali lilivyopo ni shilingi tano mpaka shilingi kumi kwa kilo moja. Na mfumo hujaishia hapo, umetoa bonus kwa wakulima ambapo mkulima anapata dashboard au page ambayo anaweza kareport issue yake au kutoa taarifa. Anaweza kusema labda mwaka huu wa mazao nilipata mbolea, lakini mbolea niliopewa ilikuwa chini ya viwango, kwa maana imesababisha nipata pia mavuno duni, au labda sikupata mbolea, sikupata pembejeo na issue kama hizo. Nipende kushukuru taasisi ya Wasibu chini ya kiongozi wake makini, CEO Professor Amos William Palanjo, kwa kuwezesha kitengo cha Career Development Officer kinachoongozwa na Mr. Emmanuel Matonya, ambacho kinatuwezesha vijana bunifu kama sisi kuendelea na mradi kama huu. Mungu ibariki taasisi ya Wasibu, Mungu ibariki Tanzania. Asante.